Siri, Siri Nzito. Siri, Siri Nzito. Maana siko kompresa ya kifriji changu cha kwenye moyo wangu ikiisha gesi, naona kabisa ninavyokwenda kuzitoa hizi siri. Nyumba ina siri, alafu ina siri nzito sana. Siko nikitoa siri hata moja, naona kabisa nyumba inavyokwenda kuwaka moto. Ee Mungu Baba, nipe kaba, nipe koromelo, nipe kifua, kifriji changu kigande. Kalibu, mwone? Huku kote nataka umwagie maji, kote huku. Kwe sawa. Sasa mnani, nikombe kutu, namba basi kwa mjulee hali yote. Hiyana shaka, hiko katika ima yetu hiyo. Yani njikuna shida yote basi babake ginambia. Lakini kwa sababu minambia mkiwamu, hata nene kamangeri. Hata jana usingizi wako uya ukua mzuri. Usingizi ukua, unalala kwa mangamngamu, mawa unastuka. Nikajua kabisa huku sawa. Shida iko wapi? Hebu na vipi? Hebu na vipi? Ni kweli mwana. Leo siko sawa kabisa. Mimi kama mnielezea kuhusu story ya kuhusu yule mtoto pale. Yule mlinzi pale yetim. Akili yangu haiko sawa. Lakini nilijua na huruma. Huruma ambayo inanitesa. Yaani nimefikiria kiasi kwamba mtoto si vizuri. Mtoto usijali. Kuna ndani sasa una washa gani? Eh? Tuko naye na tutamlea. Sawa. Sasa usitaki kuumiza wewe mungu wako. Na hiyo sumajua kwa sababu gani? Shida inakuja kwa sababu wako kwenye ndoa na haujapata mtoto. Sasa ndo maana yale mateso unaona unapata ule mtoto unazika kama ni mwanao. Usema kweli niseme tu kweli. Kuna wanawake wengine wana roho mbaya sana. Yaani wana roho mbaya sana. Mtoto mdogo kama unaenda kumsusia mwanaume, hata kama umekosana naye mwanaume kiasi gani, wewe usifanye hivyo. Ule ni ukatili. Sawa. Na hii kwa kweli ni ile tu hali ambayo hujapata mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia, tutapata. Tucheze tuna kalenda. Kuna mambo yanakuwa sawa. Huu tuko naye na tutatamba naye. Wala usina hofu yote. Sawa. Ya, of course, mmoja kwa wewe uko. Yaani mimi tufanye mimi na wewe tuwe na mtoto. Then baada hapo labda tumegombana au umetokea nini, unakwenda unamwaga mtoto. Unataka hivi wewe? Eh? Sio mbaya. Sasa mtu kama wewe kweli ni mtu ambaye akumpa maisha yako? Okay. Sizani kama kuna mtu ambaye atakuwa na mpenzi, sio? Wapo wanawake wachache ni roma. Wapo wanawake wachache. Okay. Mimi nadhani kwa kuchukua sana. Wewe Karim, huko pia. Sawa. Maona huko eh? Acha nene kamangeri. Nikamwone na Haji. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza ila siwezi. Lia mwanangu, mwanangu lia. Mama yako anakusikia. Haji. Hey, boss, kukwenzi. Bebe, mambo. Namkaji. Shwari, sio shwari. Shida nini? Yani niwe mkweli boss kwenye hili kidogo inanivuruga. Maki huyu ya maki vurugika na mimi navurugika. Mimi ndo mlezi mwenyewe tu ile. Lakini tushaongea, una shida gani? Tushaongea kuhusu Torobi. Kitaka naye tunataka tena kumsaidia. Hao sio ufuri yako. Sawa, kumbe jana kujana usiku kulala kama wewe. Kazi yako ni kukaa macho. Unauzeni kulala. Eh? Sasa yani mwapo mtu niko getini mwenye anaweza ulinzi atumwa niko zangu ndani. Kama unamsikia anavyoimba anaongea sio hapo.
hali yake kusema kweli kutoka jana alibadilika. Mara joto na msponchi na kitambaa cha moto kutoka kinakata moto. Haya, mara anakuwa hivi, mara kifua, mara kama anashika kupumua hivi. Chorodi anaumwa? Chorodi anaumwa. Wewe. Mbona mwili wa moto sana hivi? Hiyo ndio halisi mkuu. Toka usiku mkuu. Haji umeshindwaje kuja kutugongea sisi ndani? Kama ningeweza kukubembeleza. Madam. I'm going to go back. Mtoto anaumwa, anashindwa kugonga kutuambia sisi. Mbona unafanya kitu ajabu sana? Niombe radhi, ninakuomba radhi. Tandemo! Yaani kama ningepata mwasaa kumkimbia hospitali mara moja, ningefaa sana. Tandemo! Oh! Hebu njoo na mama yako mara moja. Mwanakulia. Ujue umefanya jambo moja hatari sana wewe. Ndiyo mkuu, mtu mfanya kazi. Watu mwingine si vema kumsugua aliye mwajiri wangu. Eti kumbe Chorobi anaumwa usiku kucha anashindwa kusema? Jamani, anaumwa nini? Yaani mtoto mwili ni wa moto kabisa yani. Ni kweli, ni kuanzia usiku anaumwa, lakini sasa bosi sisi tulifanya tu hekima. Hekima ya nini? Yaani sisi wetu tumekuzoea sana, lakini tulikuwa tunaogopa kuja kugonga ingaje madamu yuko ndani. Jamani, mwambieni niruhusu nipeleke mtoto hospitali. Hiyo tutafanya mimi mwenyewe. Sala usta normal ni sumi mwenyewe. Kwa nini? Mimi ndiye najua zake huyu. Naweza kumwelezea vizuri daktari kuliko mtu mwingine yeyote. Okay, sawa. Sasa tunafanya kitu kimoja. Mimi nitaenda naye hospitali, sawa? Chochote tutahadisi nini, sawa? Wewe shika hii lindo lake hapa. Sawa? Wewe nani? Mama. Kaleta sana. Ebu Samantha. Kwa nini nikimpeleka huyu mtoto hospitali kwa shida gani? Wala usiwafu. Wewe ndio majibu. Ni mambo ya wanaume, mambo ya wanaume. Kwa sababu huyu anaishi kwa wanaume. Ya, huyu ni baba yake mzazi, anamjua mwanae ni kijana. Sawa, ni lazima kumuelezea daktari. Lakini mama, tambua kwa na mimi ni mwanamke na huyu ni mtoto. Itakuwa vema kama nikupeleka mimi hospitali. Hai mkuu, hebu sikia basi tu washe gari. Vipi gari mkuu hapa? Kwenye gari mkuu hapa. Hebu sikia, ni kwa mbaya. Ukianza kujadiliana. Kana fumo. Usitoke. Usitoke hapa. Asiingie mtu. Eh, waangalia sasa. Kama ningeweza kukubembeleza, ningekubembeleza ila siwe. Bosi, nita naweza kupika uji wenye malimao mengi. Wewe unasuletea uchizi hapa. Mama yako anakusikia. Natamani nitume barua kwenye moyo wake. Angalau watukumbuke. Mimi kansa. Ani wewe sasa nikikaa ndani unakaa nje. Nikikaa nje unaingia ndani. Kwa taarifa yako, uko kununa unakonuna. Nikiamua mimi nikununie utapachukia hapo. Yaani nitakununia mnunu wa 500, cheko na kala 200 tu. Yaani kwa siku nakuchekea kicheko cha 200, mnunu wa shilingi 1000. Haya tuone utaweza kuishi huko. Wewe unakaa unanununa tu bila sababu bwana. Mume wangu. Ehe. Brandi amekuja hapa. Mhm. Ana ujumbe ameuacha hapa. Ujumbe gani? Ameacha fedha yangu? Fedha yako? Hajaacha chochote. Ila kaacha maneno tu hapa. Anasemaje? Anasema hivi. Achana na ndoa ya Bushura. Vinginevyo itatuletea shida kwenye familia yetu. Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Kuna mengine atasema na mengine atosema. Ndo asili ya binadama kijikaza inauma. O shetani la pesa limembadilisha.